Hi guys, hope mko fiti. Kola wamunijui, village boy or SP boy or Amiani Spencer. Tumekama hapa hivi kata mahindi na cheki. Waza waza kuchil kuchil tu kata maize hapa hivi dogo dogo hivi tukipiga mboka. Bro, sahi maisha ni kungangana, umekaa hapo hivyo. Atikos juu unangoja watu, unangoja nini, taumia bure, tafuta janta. Sana piga kila janta, unacheke mse. What? Hoza, hoza. A toilet, MtkPol. What's up? So this is our village life. I'm doing it live. Local tissue. What's up? Today is on Monday, so it's a Monday vibe. This is MtkPol. I'm here in the adventures of MtkPol, a walking boy in different destinations.